19. Yote 9 tu achana na mambo ya mpira. Unampata pisi moja inakaa hapa mitai ya chini chini hapa ana bomba la figa fulani hivi. Alijimama hivi. Leo ni alijimama hapo wewe ndio umekalili ile bwana. Yule anokaa hapa chini hapa bondeni hapo kiinama kwa hapo kwa chini. Si kuna uko na nyumba ya kushoto hapa ile ya rangi ya pinki hapa kwa hapa. Wewe mwanangu wewe. Wewe si mke wa mtu. Wewe mjeda yule. Wewe potulia mbali mimi akija mimi nanilita mfanyaji mimi namsuuza. Kwanza umesikia raha kwanza ya kuwa na mke wa mtu. Kwanza mnakuwa mtafutani. Yaani yeye mwenyewe. Akikumisi tu ananitafuta. Eh mimi akija tu ninaruka. Mimi baba nikubonyeza yani nikumwaga mauna ya uzazi baba. Tunakupenda bado unajua. Na mimi najua mnanipenda pia. Wasati wewe oh, mke wa mtu sumu. Geto mimi na maziwa kila siku namwagia maziwa kibao. Ukifumania wewe na unaona uzuri wako huo. Sasa ndio maana nipenda kijana handsome. Ah handsome. Mimi sijali cha mke wa mtu mimi akija mimi nasuuza yani mimi naweka. Msijana. Ah sana. Kama kawa. Yechu. Naona mmekaa mnabishana bishana. Ndio. Mnabishana nini na nini? Afu na yeye mambo yako shogo shogo. Ni shoga wapi ndugu yangu? Mimi shoga mimi jetromeni nipe hata mke wako na kula shee wangu. Huyu ana mambo shoga. Mimi mwanangu mimi nipe hata mke wako mimi namkamua. Wewe ni mwe. Nipe mke wako uone. Mimi siogopi. Hivi hata kama wewe ungekuwa una demu. Hivi hata kama demu ana afika hivi kwa muonekano wako bwana. Ni check. Hivi jamani ajitokea hapa. Nipe mke wako. Niangalie mimi. Nipe mke wako. Basi barida. Hivyo kwa mwanekano wako ude mgani atakupenda wewe. Mimi hapo? Yeah. Nuna nchukuliaje baba? Nuna kasa kataka ningi. Nienda nikivunja nguo zangu, nikivunja kabati pa nikichukua nguo zangu za sikukuu. Hata mke wako anikatai. Ndio wale wale. Wale wale vizibu. Hebu nisikize. Umeona huyu jamaa? Mimi si kula mke wa mtu. Mke wa mtu? Eh. Huyu jamaa anataka mimi kauzibe ananiambia oh mke wa mtu mke wa mtu sumu. Sasa mimi nakwambia mimi kampea kitu na maziwa tena namwagiaga. Oh. Maziwa kibao. Mazungua yeye. Sikia baba, hivi unamjua kwanza mke wa mtu? Kwanza mke wa mtu hana matumizi. Yaani mimi nakwambia hana gharama. Yaani mke wa mtu hapo hapo akija anakuja alichokipata kikipata anaondoka. Adai yeye. Ila za kufuata pia na miwani. Mimi yangu macho najua. Usiongee sana. Anaongea kwa sababu jamaa mwanangu kimo. Acha. Anaboya mwaga masofo huko nyuma. Ujijo Dodoma. Singida Dodoma. Morogoro? Ah, Morogoro kwa. Arusha Morogoro achana nao. Barida basi. Kwa hiyo inakuwaje? Hapa yenyewe nasubiri sima ndio. Anatafuta anasubiri sima nitafute nimpige ili nikafute. Au sio? Eh. Ah. Haya bwana. So no. Haya nini ndio kweli ndio huo. Umeelewa? Mimi nasikiza tu nyie. Lakini hapo siku kama mkikuta. Kwa mamtu. Samahani nimesahau simu bwana hapo. Naomba anasema hapa na nitakuwa napigiwa sana abia. Muda wenyewe umeshaniacha wewe. Unatembea basi. Utaangukaje mchikaji? Ujui tu sasa hivi. Hali ngumu. Kila leo nasuta. Hakuna hata miskoro kwa hiyo. Nakupenda. Nakupenda kwa kutokea kazi njema. Poa baadaye. Weka mazingira fresh eh. Haya. Ehe, yani umeondoka. Wewe nenda huko. Wewe mimi niende na mipo bwana wangu. Anirudishe vizuri. Kwa mwangu kwa watu kwanza ni kujimpigie simu. Oh, ipo ndani mwili mkatiki. Ongela bwana. Na hapa nasubia mida ikifika saa kama mwanangu nawatafuta. Saa 10:10 hivi. Nawatafuta. Saa 10:10 ndio ananipigia. Mnazinguaga nyie mnajua. Nazingua nini ndugu yangu? Hata siku saa mkikamatwa pale ndio mtajua mzuri. Kamatwa pale na sia tukamatwa pale. Show show. Mwanangu mimi siachi. Mimi sitaweza kaikana na wewe. Wewe piga. Mimi siwezi kaikana na wewe. Akitokea bibi kizee weka. Akitokea bibi kizee weka. Ah.
Na akipiga hapa nitamwekea loud ili asikie vizuri. Haya Barida, lakini tunatukomoa sisi. Wewe unakomoa. Ndio ndo mnajikomoa. Zao cheka usilie, lakini nakwambia mke wa mke kama nini? Kapiga. Ah, my life, what was it? My lifetime. My only one is cool. Ah, okay. Hey, hello. Hi, hello, baby. Mam. Zuri, mambo. Poa, uko wapi? Maana huyu boy tayari kashaondoka. Uko wapi? Mimi niko huku wapi huku? Ah, huko anapahitaji huko. Nimekasahau kidogo. Naomba njoo mpaka hapa kwenye lami alafu tuondoke maana kaisha ondoka zake. Njoo nipitie hapa kwenye lami alafu tuende tuka maana nimekumisi sana ni tukafanye mambo yetu. Kwa hiyo wewe si upo karibia na hii hapo garden ananilia hapo. Ah, basi nakuja sasa hivi chapu. Ah, yani mimi chapu da, yani chapu kwa dakika 0 mimi nakuwa nishafika hapo. Nakupenda pia kuliko hata mume wako yani anavyokupenda. I love you, hapa I miss you. Mambo wale safi mpenzi. Usikie boy. Yaani ukifika. Mwanangu ukifika, nipigie na cha kwangu basi. Cha kwa? Eh. Yaani wewe usijali, wewe unataka nipigie cha kwangu. Ni cha asubuhi tukim moja. Lazungua nyewe wangu. Tulia hapo. Oa sasa. Haina noma. Oa. Kete kuku. Mapenzi. Eh. Sasa waje au goli kafumaniwe huko. Muache bana lakini mtu mtu ajue nini? Je, muache. Mimi nimemwambia tu mwanae. Sema wake wazao watu watamwila ukija. Ila mwache kapoe sasa hivi mwanangu. Sasa hivi jua kali. Akapulizwe na feni. Ataweza kushana hizo hapa katika guest gani unajua yani guest yani uhakika maana yake anaenda kupiga mke wa mtu hapa sasa tukiwa kwa hapa hivi guest gharama kuna guest moja hivi kwa hapo juu hivi mimi nimempeleka unasema unaenda kumpiga mke wa mtu naenda kupiga mke wa mtu maana nataka ningashindilie mashine basi usiwaze mshikaji wangu guest moja hapa 1000 ngapi 1000 tu 1000 kitanda safi maji safi mimi sina ndo kazi zetu unajuaga sababu embassy ngoja chembe dawa kwanza Nimeka mda mrefu mimi nimekaa hapa na kusubiria. Keuji. Niko hapa. Kwa nini kazuri? Sawa kama hapa ndo kama mmewako angetokea hapa angetukuta. Angetukuta lakini kazuri hapo. Na nyanka kama nake bodaboda ameenda kujua kwa anakuja. Ya kachelewa maana nilikuwa na mmoja. Ai, kama nake hapa ni chapu. Tunaondoka sasa hivi. Thank you.
Wewe, wewe ni mpacha maskani. Umra wewe utana. Wewe mjomba vipi? Wewe mke wangu bwana. Ukako kivipi? Wa mambe. Oa, brother jiangalie basi. Nitakupasua. Nitakupasua wewe. Nitakupasua afu usiongee na mimi. Farani. Wewe. Sinyoshia kidole. Unatembea na mko. Ah, wewe bana mimi hajaniambia kama ananilika olewa. Wewe brother vipi wewe? Basi jiangalie. Mke wako kivipi? Wewe. Mke wako kivipi? Wewe mna Wewe Mwanaume gani mwenye mwanaume nyao na kibamia nikupeleke afi mtu mwenye na kibamia. Na wakati ulikuwa unakililia, ulikuwa unakililia, unamuna milio yote. Baba nilikuwa nafuata tu hela zako, sikuwa sikupendi wewe.